shemeji yangu ni shemeji yangu anaitwa Ndume Joseph. Tunamshukuru sana sababu iko anakutizama, sababu anatusupport sana kabisa. Anatusupport kivipi? Wa Ndume kama sio sina anasupport kivipi? Anatusupport ki pesa, anatusupport kiushauri, na kama vile ngalia tushakuwa na clip mbili. Oh, clip mbili ya nyimbo za kuona. Za kuona? Eh, inaitwaje? Kuona piko daima milele. Me.
Na piko